mwanahabari wa kitengo cha michezo Bernard Okumu amekuwa akiandamana na msafara wa World Cup iko KBC kwa siku nzima kuanzia kaunti ya Nakuru wakapitia mjini Molo na kama sijakosea hivi sasa washafika katika mji wa Eldoret. Bernard Okumu, kazi kwako, sijui safari ya leo ilikuwa vipi, matarajio ya wenyeji wa Eldoret ni gani katika kikombe hiki cha kule Qatar, na pengine wanasiyapi kuhusiana na World Cup iko KBC. Na asante sana Ahmed Juma Balo, na baada ya wakazi wa mji wa Nakuru kupata fursa ya kutizama michuano ya kombe la dunia Kenya katika lango lao, itakuwa ni fursa au wakati wa wakazi wa mji wa Eldoret kuweza kupata nafasi hiyo ya kutizama michuano ya kombe hili la kombe la dunia ambalo linaendelea kule nchini Qatar. Na kumbuka kwamba kombe hilo linaonyeshwa Kenya na runinga ya KBC Channel 1, na tupo mjini Eldoret kwa niaba ya wadhamini wa ziara hii ambayo inadhamiria kuwapa nafasi wakazi wengi tu au kila yule shabiki wa soka nchini aweze kupata nafasi ya kutizama michuano hii ambayo inaendelea kule nchini Qatar. Na hapo kesho KBC Channel 1 itakuwa mjini Eldoret ikiwa ni kituo cha pili katika ile ziara yake kote nchini ilikuweza kuwapa nafasi wananchi kutizama michuano hii. Na hapo kesho basi KBC Channel 1 itakuwa inakita kambi katika ule ukumbi wa Zion ambapo itakuwa inaonesha michuano hii ya kombe la dunia kuanzia saa 12 na kisha michuano ya sane. Kumbuka kwamba michuano kati ya Ghana na Uruguay itakuwa ni michuano ya kwanza ambao utaoneshwa kesho katika ukumbi huo wa Zion, na KBC Channel 1 itakuwa inakupa nafasi ya kutazama michuano hiyo kwa ushirikiano na kampuni ya ubashiri michuano ya Sport Pesa. Kisha michuano wa sane utakaofuatia utakumbuka utakuwa kati ya mabingwa mara 5 wa kombe hilo Brazil dhidi ya timu ambayo imefuzu mara 8 kutoka barani Afrika kwa michuano hiyo ya kombe la dunia au kwa finali za kombe la dunia ikiwa ni Cameroon. Mchuano kumbuka kwa hivyo tuko ufupi ni kwamba Cameroon itachuana na Brazil kuanzia saa 4 usiku. Mchuano huu utakuwa Kenya mkazi wa mji wa Eldoret kumbuka kwamba kuzuru maeneo hayo, na kisha kabla mchuano huo kuanzia saa 12 utakuwa ni mchuano kati ya Uruguay na Ghana. Kumbuka kwamba wengi tu mashabiki wa soka kutoka bara Afrika wana uchu wa kulipiza kisasi au wanakisia kwamba ni heri Ghana iweze kupata nafasi ya kulipiza kisasi, na kweli imeweza kupata nafasi hiyo. Kesho je, Ghana wataweza kulipiza kisasi baada ya kuchujwa au kutupwa nje ya makala mwaka 2010 kule nchini Afrika Kusini walipo banduliwa kwa mikojo ya penalti na Uruguay, na kisha wengi wanakumbuka kisa alichotenda yule Luis Suarez ambacho iliweza kuibandua Ghana. Kwa hivyo hii ni michuano tu ambayo au ni hafla ya kuweza kuwapa nafasi mashabiki kwa soka kuweza kutizama michuano hiyo. Labda kabla sija tamatisha ripoti hii ni hoji baadhi ya mashabiki au mmoja, karibia mwenzangu unielezee matumaini yako. Na mshabiki wa soka. Naam, njoo uongee. Naam, mchono hii inaletwa kwako na KBC, labda unashabikia timu gani? Mimi nashabikia timu ya Belgium. Unashabikia Belgium? Ndio. Wana matumaini ya kufuzu? Kwa leo tunaona tuna matumaini.